Asante kwa kubali kuzungumza nasi. Na swali langu la kwanza, kufuatia kifo cha Nelson Mandela ambaye wakati mmoja uliwahi kutana naye, wahisi vipi kwa sasa? Ni jambo la kusikitisha, ingawa tulikuwa tunategemea kwamba iko karibu kwa sababu ya hali yake afya. Lakini ni jambo la kusikitisha kwa sababu huyu ni kiongozi madhubuti ambaye ni wa kihistoria, ambaye ameleta mageuzi mengi katika nchi yake na katika bara letu hili la Afrika, na ambaye kwa muda mwingi amekuwa akipigania uhuru na haki ya watu wa Afrika Kusini. Na je, mheshimiwa, ilikuwa vipi hadi mkakutana ana kwa ana na Nelson Mandela, na wakati ambapo mlikutana naye ulimuona kama mtu wa aina gani wewe? Nilikutana na Nelson Mandela alipoachiliwa mwaka 1990. Nilikuwa mkurugenzi mkuu wa idhaa ya Namibia, na alifanya ziara yake ya kwanza baada ya kuachiliwa huru kutembelea nchi ya Namibia. Kwa hivyo mimi nilikuwa baadhi ya waandishi wakuu katika nchi hiyo waliomkaribisha Namibia. Na mara ya mwisho nilikutana naye nilipoondoka uandishi wa habari, nikajiunga na Umoja Mataifa. Kwa hivyo ziara yangu ya kwanza na mkuu wa idara ambaye nilikuwa nafanyia kazi ya Umoja Mataifa ilikuwa kwenda Afrika Kusini. Tulikwenda kumuona katika makao makuu ya ANC. Na tulipowasili, mkuu wa idara ya Umoja Mataifa ambaye nilikuwa nafanyia kazi alituintroduce, alitujulisha. Akasema fulani ni fulani, fulani ni fulani. Ilipofika wakati mwangu akasema kwamba huyu si wenu, huyu ni wetu, akanivuta kwa upande wake. Akaniambia simama hapa. Akaniuliza ni lini umeondoka uandishi wa habari ukawa tena na Umoja Mataifa. Pale ndipo nikamuelezea ni miezi michache tu ndio nimeondoka. Akanitakia kila laheri. Ni mtu ambaye alikuwa na fahamu nzuri. Akikutana na wewe anakusalimu kama rafiki ambaye alikuwa anakujua kwa muda mrefu. Na huwa mara nyingi anataka kujua hali yako. Kwa mfano, nilipokuwa nafanya kazi Afrika Kusini, kuna wakati alitaka kukutana na watoto wangu. Msichana wangu na kijana wangu walikwenda kumuona huko kwake, na watoto wengine aliwakaribisha kama watoto wake. Akakaa nao, akachukua picha nao. Kwa hivyo ni mtu mkarimu, mtu mnyenyekevu ambaye alikuwa hana ubwenyenye na ukubwa wa uongozi ambao unawapata watu wengine ambao wako katika siasa. Ni nini wa Kenya haswa tunaweza kujifunza kutokana na maisha aliyoyaishi Mandela? Mimi sifikiri kwamba kuna kiongozi yoyote ambaye hadhi yake ni sawa sawa na Nelson Mandela. Nelson Mandela nafikiri itachukua muda mrefu kuweza kusikia katika bara letu la Afrika kwamba kuna kiongozi ambaye anakaribiana naye. Kitu ambacho kwa hakika Mandela anatofautiana na wanasiasa wengine wote, wakiwa wa Ulaya, wa Marekani, wa Asia, ni kwamba maadili yake yalikuwa timamu, na alikuwa hafanyi siasa ikiwa haisikilizani na maadili yake. Ni azimio ambalo wengi wa Wakenya walikuwa nalo bila shaka, mimi nikiwa mmoja wao, ambapo tulitamani kuketi chini na kuzungumza na marehemu Nelson Mandela. Lakini Abdi Hassan Yusuf, ambaye ni mbunge wa Kamukunji, aliweza kuipata fursa hii na hata kuweza kufahamiana moja kwa moja na marehemu Nelson Mandela, hivi kwamba pia alimfahamu kwa jina. Na kama anavyomueleza, anamtaja kama kiongozi ambaye mienendo yake yafaa kuigwa na wengi wa viongozi ulimwenguni, na haswa hapa nchini Kenya, ambako tofauti zimekuwa zikishuhudiwa miongoni mwa wanasiasa na pia wananchi kwa jumla. Nikiripotia QTV kutoka makazi ya mbunge wa Kamukunji Abdi Yusuf Hassan hapa jijini Nairobi, naitwa Ken Wariahe.